Yeah. Straight up and down, yo. Kitambo kwa ikem kama mara na wiki. Legendary MCs kama nesta so ziki. Misingi kada uswa nilewa tuzugi. Na hii ndo reporti sisi za kufoji. Frontline kwa platoon wa oga chwa fugi. Na umbo wa kejus kiza punch kasa uchi. T to the G to the P W A T E N G W A ya kupiliki. Level on international zina gongo paka Washington. We real and professional and apply to kwa ringtones. Frost na chindo tuko tight kama flesh and bone. Stroke kama King Kong, protest kama 20 wrong. Bistari na leather kama weak when you're wrong, nigga. Tuko tight when you hear what I feel is a swagger, nigga. You know what I'm saying? Yeah. With I'm chindo in this shit, repping TGP, you know what I mean? Yeah. Yeah. Sio prison tunabrek ni Congress kizobe kinyangao kimamao kiafrika zaidi kijihad kimungi kiki al-Qaidi kigaidi kitero kiasi mesidi mapinduzi ya oneshu mingani kama kawa nimerudi kitani na ulizo kana kula dawa wanamuliza mbuzi kama na kula majani culture na hip hop narudisha mtani Afrika nyumbani kejute mbwani mtani kuna mori na isi akali sana tusiongele mashori itajichimbia kinyama kwa sabi na wansa doka adi yangu kumama usipende kushika tamo uneshu nyonge one love kwa laumao mzeo boma msonge WTC frontline tuku nyonge usilete uduwana.